kuwa. Tena sijali mrembo. Hii job imeweza. Nani nikwambie kazi niko nazo nyingi tena nitakuwa nazo nyingi sana hii mtaa. Eti unaweza niwekea pia mimi. Ndio wali wao. Wajinga ndio wali wao. Wajinga. Mimi mko naona mimi kwa kushindi mtaa. Hapa tu nimekushinda. Ona. Sawa. Hii pesa unaona hapa. Eh? Hii ndio pesa. Ni pesa tu sana. Lakini mimi huishi shilingi tunga. Nakwambia. Eh? Hata kwa gozo gari leo nikwambia niko nazo hapa. Eh? Hai, mimi wanaume bana si watu. Hata nikwambia eh? Uko hivi. Umeona? Eh? Kifungo ya gari. Eti hii ni kifungo ya gari. Kama uko na. Wewe ni muongo sana. Hapana, wacha nikwambie mwanadada. Mimi nipata mbaya. Mimi ninakwambia. Kuishi ni runda. Kazi nayo hapa na gari nayo nimepaki pale. Kama uko na gari, si unifungulie biashara. Hapo nasema. Unipenda? Unipenda. Yote ni kwambia hapa na dada kapupafu kabisa. Yaani nimekaa choja tu biashara yangu hapa. Gari niko nayo ya runda. Wapi? Wewe lazima tutambaye. Eh? Tudem. Tudem tu wewe mtaa. Mimi nimekuonyesha maneno. Wacha nikueleze. Acha kuishi mjini. Wacha nikwambie usinione hivi. Hii kazi yangu. Iko na mwenyewe tu hapo ndani. Hata yeye mwenyewe anaweza kaangalia. Imagine iko na mwenyewe. Na ameona tu ni yangu. Ah, sawa. Dadangu, I say nakwambia hii mtaa kumekuwa na matatizo mengi. Kuna mtu pale kwa kona pale ametuacha. Jamani, na watoto wake pana wachanga sana. Sio utafanyaje? Tabii tuwasaidiane. O jamani, nikalia familia. Mbona hizo habari unanishia sijazisikia mtaa huu? Kuja nikuelezee. Chuo. Ah, njoo kae hapa. Choka, acha nikueleze. Huyu ni binadamu kama ule mwingine. Lazima tumsaidie. Eh, tena nilikuwa nibebe kitabu ile sasa nimepata nimesahau. Nimezunguka kila maeneo ili angalau niweze kumsaidia. Unaona kila mtu ako na imani na wewe uko na roho nzuri, anamsaidia tu. Maana sasa hivi kitu muhimu sana. Unaona hivi? Lazima tusaidiane. Watoto ni baraka tele. Nimesahau kitabu ile hapa. Niko sawa kabisa, kabisa kabisa. Niko sawa hapa kwa after. Pole. Anyway, ujirani ni kupahana. Shika hizo mbili kwa mchango wangu. Tutu ni baraka tele na kizazi cha kesho. Poa fresh dadangu. Eh, hii mtaa acha nikwambie. Hey, wacha tu. Nitakwambia baadaye. Ah, sutaniwa sana kusema msima. Mama Derek. Na venye uko chibonge, utawezana? Eh, bro na kama mrage kumshana hiyo hata vipi? Mama, kweli tangu asubuhi mpaka sasa nimeenda kila chumba kuwaeleza habari zilizopata mtaa huu wa imara daima. Nje habari unazo? Nipe uono, na shangaa mapya nimekosa kujua juu ya mtaa yangu. Na kueleza, kuna mama amekuwa mjane pale pembeni. Unaona pale pembeni, pale pembeni muda mrefu, chapo si muongeaji sana, ametuacha na kusikitisha sana. Watu wake haswa huyu mdogo hako amepata maziwa. Ui, huu mtaa mimi naujua. Mama, watu wanaamianga hapa juu, si lazima nipate hizo habari. Mbona sina ufahamu wote kwa maeneo yangu?
Hauna fahamu sasa kwenye hii kivumbi yote nimefanya jitihada yote mradi watoi wa watu wapate afueni ya maisha. Sasa nimebakia tu ila saja. Amefanya to meet. Hivi mchango wako? Kwanza niende kwa duka na iso mocha, mzee wako na deli kwa nangochia ranch. Chioni tanipiroka kwa watoto niwapie kondolensi zangu. Si utoe mchango wako. Kwanza, mbona huna huruma ya watoto wa watu? Wapi kitabu niandike rambirambi zangu? Nimesahau kitabu. Kwa ule, unaona ule bacha wapale, kwa, wapale tu pale pembeni kidogo? Hapo tu nimesahau kitabu. Ila hapa, ina common sense zangu. Na kubuka wote kwa kama kompyuta. Sitoi mchango yoyote kama kuna kitabu. Tena ulinizo amekata masua. Manake, ataacha kunyonya. Fipi nani mchani? Mudeu wote ukatoa mtoto mdogo. Yani katumani. Au kadofu. Kana kamtu kafupi, diyo nikuwa na maanisha. We nawe uelewi. Nikitoka kwa duka naenda kwa nyumba, ndakutumia kwa ile laini yako ingine. Mbona inafuliza? Tuma kwa hii namba, Mama Derek. Okay, sawa. Dada, mbona hela niliotuma namba mteja? Ata mimi kwani umenivako nini? Cheza chini. Si uliuliza chaji. Na hiyo nyingine ilikuwa nafuliza. Hata umepata ni kimshow Mama Delic. Huyo ni muoni. Juzi tu amenishow anaishi Runda mpaka nikaingia box yake. Mbona sijacheki umenishow? Utakumbuka medula oblongata iko chonjo. Ta tupeleke kwa nyumba yake na utushow hao watoi. Mama Derek, si changamke ukampikie kikali ya maini wako, eh? Topa, Rich mbona sikuelewi, huyo karo uriniso ameacha kitabu kwake, ilikuwaache andike in state ya tume. Hata nimuambie, eh? Nilikuwa nataka tu mnipige tafu, nitafugiwaje nyumba, na kurara nje. Ja, nikae mimi, wajinga nyinyi. Kuishi mjini ujanja. Habari ndio hiyo. Mnafikiri huyu msimu wa corona itaenda wapi? Endeni huko. Endeni kabisa. Nani mzinifuate? Mimi ndio Richi mwenyewe ndio kusema mtaa. Thank you.